Yesu tuokolewe. Tutesheni kwani hatujui siku wala saa atakaporudi mwana wa Adamu. Kwani Yesu Kristo alitulipia matusi kutukanwa na mate alitemewa. Yerimini na sisi tuokolewe. Tutesheni kwani hatujui siku wala saa atakaporudi mwana wa Adamu. Maisha mazuri ya wito ni tunu inayompendeza Mungu. Njooni vijana, vijana wa kike, ingieni kwenye maisha ya wito. Oh,
Kuna aliuliza ni mtume nani aende kulitangaza neno lake. Na sisi tuseme unitume mimi niende kulitangaza neno lako. Milele, milele, amina. Karibu, karibu, karibu.